siolo hanjambo, il siolo buntin nada, agarin palada, yoya, amare yoya, mogeni kaere, harambe, jubilee. Jubilee. Mimi tendawili ama mulisema ni Uhuru Kenyatta? Mulisema ni ule mzee anamangamanga kotini ama mulisema ni Uhuru Kenyatta? Jubilee. Mimi nawauliza swali moja. Kama 70% ya Wakenya ni vijana, mnataka wale wazee wafanye kazi ama vijana wafanye kazi? Vijana ama wazee wafanye kazi? Wembe. Wembe. Jubilee narudi narudi. Onyesha peperusha mkono ya Jubilee. Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na ndevite wake ni watu wa kusema na kutenda, na nimewaingi ya kwamba Isiolo mambo ya hadhi itamalizika kwa sababu kaimeni ako. Kwa hivyo mtawapigia kura wale watawapigia kura wafanye namna ingine. Asanteni, Mungu awabariki ninyi. Jambo la kwanza ni kuondoa dhahiri ya kwamba hiyo kura ilikuwa ni haki ya Uhuru Muigai Kenyatta, na tutairudia hiyo haki ionekane. Kweli uongo? Pili ni kumtuma Raila Amolo Odinga ritaya ya permanent, si ndio? Sisi tunamwambia wale bwana kitandawili na wenzake, tunajua njama yao. Wanataka eti kusiwe na uchaguzi, walete fujo, wafanye maandamano. Nia ya hii maandamano ni kuwe na fujo, mali yaribike, damu imwagike, ati uchaguzi isifanyike ndio ipatikane nusu mkate. Sisi tunamwambia my friend, hakuna mambo ya nusu mkate bwana kitandawili. Wananchi wa Kenya wataamua rais wao. Ama ninyi watu wa Isiolo mtashindwa kuamua? Mko tayari kuamua ama mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jubilee, wembe ni uwe.